Leo siku ndani ya Madi TV. Kikubwa tu ambacho naweza kukuambia, usikubali kurudi kwa Alexander kirahisi. Usikubali. Sawa. Yapo kuna mambo ambayo sielewi kwa sana. Madi, muda umekwisha. Na wewe kwako uko njiani mwanangu, anakuja hivi karibuni. Hakuna cha mahakama, mimi nimeanzisha hapa, dawa yao ni moto. Unapiga moto, unatisha, unajua kwa moto. Moto. Mela apigiwe simu baba yake na namtaka baba yake hapa. Na sivyo nikitoa mguu wangu ama kumfuata kule. Akija. Akikuna chochote juu hizo. Chochote kikimkuta. Uhuru na garama zake. Jumatatu mpaka Jumamosi. Saa 2:30 usiku. Ndani ya Madi TV.